Uhali gani mtazamaji wa Wisport TV unayetufuatilia hivi sasa? Bado tupo kwenye mlolongo ama kukupa taarifa na ripoti mbalimbali hususan zinazohusiana na mashabiki wa Simba Sports. Leo ni siku yao mara baada ya game kumalizika pale New Amani Complex Zanzibar kwa kumfunga Mlandege bao 3-0. Wanayo mengi ya kuzungumza, wamemfuata Young Africans finali ya Muungano. Moja kati ya mechi ambazo kwa awali kabisa hata kabla ya Simba Sports hawajacheza michuano ambayo awali Simba walikuwa hawajashiriki, nilimuuliza Mikoi Kisugu vipi wanatarajia nini, akasema acha aone mwenendo wa timu atajua ni lipi atakalokuwa nalo la kuzungumza. Leo tupo nao tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2026. Mikoi Kisugu, hali yako iko vipi? Mimi niko njema. Niko vizuri na ndio maana sasa naona niko katikati ya mji, katika mtaa mkubwa sana Samora Avenue. Kuna namna ambavyo tunakwenda mchaka kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu aliambiwa mzee wetu Adam, utakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo tuko katikati ya mji ili kuhakikisha kwamba jasho linatoka ili tupate kula. Kwa hiyo yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Afya njema na niko vizuri Jafet. Na jasho linatotoka kweli kweli. Mikoi Kisugu, New Amani Complex, Mlandege hao wanaondoka zao Simba Sports hapa finali. Swali ni kwamba je, mtaenda kudai haki yenu ile ambayo mnaamini mlidhulumiwa kutoka katika uwanja ule wa New Amani Complex katika michuano Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, japo hii ni finali ya Kombe la Muungano? Ni mechi ambayo ya aina yake na ni mechi ambayo ya kihistoria kwa sababu kwamba mimi najua mashindano ya Muungano moja ni mashindano makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiachia story huko nyuma, kwa maana kwamba bingwa wa nchi lazima ili apatikane, maana yake kwamba lazima uwe na bingwa wa Muungano. Lakini bahati nzuri baada ya mashindano kwenda na kurudishwa kwa mara ya pili, Dar es Salaam Young Africans alichukua ubingwa ambao sisi hatupata nafasi ya kushiriki. Mwaka huu tumepata nafasi ya kushiriki na hivi sasa tunazungumza nawe kwamba tayari timu imekwenda finali ya mashindano ya Muungano. Kwa hiyo sisi kama Simba, dhamira yetu ni yetu kama klabu kubwa, kila mashindano tutakayoshiriki basi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kufanya vizuri kuna namna mbili. Moja, kucheza finali, lakini hatua ya mwisho kwenda kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nia na madhumuni iko pale na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo alivyopanga na jitihada zilizopo na namna ambavyo mwalimu alivyoandaa timu yake na kwenda kuchukua ubingwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni timu kubwa, ni watu ambao tunawaheshimu, lakini kimsingi ni watu ambao tunawatafuta sana. Young Africans. Yes. Tunawatafuta kwa lipi? Kwa nafasi ambazo, na moja katika kuwatafuta ziko propaganda ambazo zilitengenezwa ndani ya siku 3 siku 4 zilizopita. Zinahusiana na nini? Wakawa wanasema Simba atakimbia. Na ilifika mahala mpaka msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, ushahidi nao, akatweet katika Instagram yake. Akasema anaiona finali ya Mlandege na Dar es Salaam Young Africans. Sio Young Africans kwa Simba Sports. Hakusema. Sasa mimi nahisi yawezekana alisema vile kwa sababu ya hofu yake kuihofia Simba kukutana nayo Zanzibar. Sio kuatia hasira ili mumfunge Mlandege mkakutane nayo. No. Hakuna mwana Yanga Jafet alokosa kuwa na hofu na Simba kwa ubora wake. Lakini jana walikuwa wakishangilia magoli ambayo Simba anamfunga Mlandege. Umeshawahi kwenda katika msiba ambao kuna bibi mkongwe anazikwa. Lakini bibi mkongwe ameacha wajukuu wengi. Alafu wajukuu wanashangilia bibi kaondoka, bibi kaondoka. Si ndio? Hiyo tunaifahamu. Unaifahamu? Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anaweza akazungumza jambo ambalo ndani ya macho yake lakini ndani ya nafsi yake kuna uwasilia na utambua. Kwamba ni hayuko mtu yoyote duniani kwa sasa, mshabiki au mtu wa football, asiyojua ubora wa Simba. Mimi hisia zangu na hisi Alikamwe maneno aliyekuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwa dhati, anajua mnyama akichorupuka akija finali kazi tunayo. Alidhamiria. Sasa hawa vishakunako wengine wanaoshangilia, hawa ni sawasawa na mtoto ambaye asiyejitambua kwenye nyumba. Yeye kazi yake anakula na kushiba, anafurahi, hajui namna ambavyo baba yake alivyotoa jasho mpaka yeye kafanyaje? Akala. Na ukitaka kujua kwamba ugumu wa Simba ulivyo, umuhimu wa Simba, angalia jopo la makocha wa Yanga walivyojaa jana Amani Stadium. Lakini hata tulimshuhudia Steve Kuna Baka, vitu viwili Simba tulienda, lakini kuna neno nimetumia, neno jopo. Zingatia jopo. Wewe beba hapo kwenye jopo.
jopo la benchi la ufundi la Yanga lilikwenda kuangalia. Mimi naamini ina jopo wangekaa kwenye TV wangekuwa na uwezo kuona, lakini wakasema hapana, twende tukashuhudie. Lakini pia sisi tunaamini hii mechi ni mechi ambayo tunataka kujua bado wanaita kule Guantanamo au wamebadilisha jina. Nataka waeleze sasa wao. Majibu mtayapata tarehe 29. Tunakwenda tukiwa kamili tarehe 29. Lakini Jafet, kuna jambo hapa nimezungumzia makocha wa Yanga, nimelikumbuka japokuwa ukaniuliza niweke sawa sawa. Kwenye jopo kuna kitendo kilichofanywa na mashabiki wa Yanga juu ya walimu wa Simba walipokwenda kwenye mechi yao dhidi ya Azam. Tuna kilani cha kupelekewa Muhindi wameakebehi, maana yake wamekwenda kutukana technical bench la Simba. Mimi naamini mpira ni urafiki, mpira ni udugu. Sisi za technical bench la Yanga limefika pale, tuliwapa heshima kama viongozi wa Dar es Salaam Ngafi katika technical bench, hatakuwa bugzi. Wao kwa nini wanafanya vile vitendo ambavyo vinapelekea havitengenezei nidhamu nzuri kwa walimu wetu? Zinachafua eneo la mashabiki. Kwa nini inakwenda kutengeneza sio taswira sahihi kwenye technical bench? Leo hii unaonaje Kisugu akiamua kutoka dharani kwenda kwa beza walimu wa makocha wa Yanga? Itakuwa ileti maana, itakuwa ileti taswira. Unadhalilisha image ya club na image yako. Wao kwa nini wamevaa? Sisi kama Simba, japokuwa msemaji wa Simba hajasema, lakini mimi Kisugu kama mwana Simba nasema tuna kilani. Limekuumiza. Limetukela kuona namna wanakwenda kwa kebehi na kuwadhalilisha walimu wa Simba. Ila niombe wana Simba, sisi kama Simba tuendelee kuonyesha nidhamu yetu, tuendelee kuwaheshimu technical bench la Yanga. Masuala ya ushabiki wa Simba na Yanga itakuwepo, lakini sio kwenda kuvunjana heshima. Leo imefika mahala mwalimu wa Simba alikuwa anajiuliza, why, kwa nini inakuwa hivi? Alafu siku zote mimi ninachoamini, matani iende kwenye mshabiki, na mshabiki yule Steven Becker kesho anaweza akaja akafundisha Dar es Salaam Africans, ulimkebei na kumkejeli, utamwambiaje? Naweka wapi sura yako? Bahati mbaya zaidi kuna watu walichofanya kile kitendo, nawaambia kina mashabiki wa Simba tuwasemee, kwa sababu ndio watoto wale wale mama nivunje chapati. Ukiwa unamaanisha mama nivunje chapati sana, mbona mama yake anataka kula mmege chapati yale, kwamba yeye hawezi kumega mwenyewe mpaka amegewe Kisugu. Na ndio maana kwa sababu malezi waliolelewa ndio haya ambayo leo wanakwenda kutuonyesha. Leo wewe kama mtu mzima, katika mtu aliyefanya kile kitendo mule, mimi namjua mpaka leo akifika kwao uwezo wa kuvunja chapati hana, anamwambia mama yake amsaidie ili aweze kunywa chai. Mimi sauti zilizosikika nazijua. Sasa wewe ukisema hawezi na watu wazima yani hilo neno lako ni kama fumbo, tufafanulie una maana gani? Niwaombe sana mashabiki watani zangu Dar es Salaam Africans. Ni kweli kwamba sisi ni watani, tuna haki ya kutaniana, lakini tusivunje mipaka kwa utani. Hakuna mwanadamu anawatania Yanga na kuwasema kama mimi. Lakini pale ambapo naamini kwamba siwezi kuvunja utu wa mtu, siwezi kufika. Mimi hakuna kiongozi wa Yanga ambaye anazungumza na kumtania kama Alex Ngai. Namzungumza sana. Engineer Hersi namzungumza sana. Ali Shabani Kamwe namzungumza. Lakini kuna hatua nikishafika nikiona huko na kuelekea kwenda kuvunja utu wa mtu siwezi kufika. Heshima yake na utu wake uendelee kuwepo. Walichofanya wale mashabiki sio jambo jema, na walaani na tunakilani kama mashabiki wa Simba. Lakini kuna baadhi yao ndani yake, na waomba mashabiki wa Simba wawasamee. Mazingira waliolelewa ndio yale. Kuna wengine mpaka leo wanafika kwa mama zao wanaambia mama nivunjie chapati na chai nikorogee nipulizie ili nipate kula. Umemtaja Alex Ngai, Mikoi Kisugu, mmoja kati ya watu wako wa karibu pia, ukiachilia mbali nongo ambazo mnakuwa nazo katika swala la mpira. Mimi najua wewe hali ya kiuchumi ulionayo kwa hivi sasa na unahitaji kwenda Zanzibar, na gharama za hizo siku mbili tu kuwepo sio chini ya 200,000 300,000. Anasema Kisugu, tiketi hii hapa, njoo Zanzibar, hela malazi hii hapa. Upo tayari kwenda? Hela imetoka kwa Alex Ngai. Niko tayari. Jafeti, moja katika watu waungwana sana, Mwenyezi Mungu awaongoze katika mambo yake katika maisha. Alex Ngai rafiki yangu sana yule, zaidi ya sana. Ni muungwana, ni mtu msikivu, ni mtu anajua nini maana ya utani.
Mimi naamini Alex kama angejua, angekuwa hajui nini maana ya utani. Moja katika watu ambao angekasirikia na kuanunia ni mimi. Lakini anajua kwamba huyu ni mtani wangu, lazima anipende. Kwa hiyo unaposema swala la kwenda Zanzibar 2,500,000 yako mengi anafanya zaidi ya 2,500,000 ambayo uliozungumzia. Na Waswahili wanasema siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Mwambie Alex Ngai. Mimi tena ndo nibebe hilo jukumu Mikoa Kisugu. Wewe ndio unao nafasi. Mimi nimesema mwenye macho haambiwi nini? Tazama. Hiyo ndio kauli yangu ambayo mimi napeleka ujumbe kwa ndugu yangu Alex Ngai. Mikoa Kisugu jamani, wadau anataka kufika Zanzibar, si kwa ubaya, lakini hali za kiuchumi kila mmoja anafahamu hali ya mwenzake. Kuna wewe unaweza ukawa na nafasi na upo mbali na unahitaji kusapoti watu wengine. Mikoa Kisugu ni miongoni mwa watu ambao wanataka kwenda kuisapoti klabu yake, si kwa ubaya. Msije mkaona labda jamaa yeye anakwenda alafu mzigo tuubebeshisha. Jukumu ni la wanasimba kama slogan yenu inavyosema kwamba Simba nguvu moja. Mikoa Kisugu uwanja ni ule ule, tofauti ni michuano kama ulivyozungumza hapo awali. Mna shabaha na shauku ya kutoa ubingwa, kuchukua kombe la Muungano mbele ya Young Africans. Unadhani linakuwa limebeba thamani kiasi gani? Jafet, labda nikwambie kitu kimoja tu. Simba na Yanga anapenda kukutana, kwanza usiangalie tournament. Cha kwanza angalia umemfunga, ni ushindi tosha. Ni ushindi tosha. Kabla tujaangalia ubingwa wa Muungano, cha kwanza tunaangalia nani tumemfunga kwenye finali ya ubingwa wa Muungano. Na sisi uwezo wa kumfunga tunao. Sababu ya kumfunga ipo. Kisasi. Nguvu za kupambana ili tupate matokeo tunazo. Hofu yetu na maombi yetu ni kuletwa mwalimu ambaye hatakuwa akatai magoli halali ya Simba Sports. Mwalimu tena Lefa ambaye hawezi kukataa magoli halali ya Simba Sports. Maana yake mechi ya kwanza tuliocheza katika uwanja wa Amani, kilichomnusuru Yanga ni mwamuzi aliyeshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Ndio aliyowaumiza wana Simba. Yes. Sio Simba haikuwa na uwezo wa kuifunga Young Africans. Tulikuwa na uwezo huo. Kilichowanusuru watani, mwamuzi aliyepewa dhamana kuchezesha katika ule mchezo alishindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira. Na hili nalisema kwa mapana kwa sababu moja katika watu mashahidi walioshuhudia ni moja ya kamati ya masaa 72 ambayo iko chini ya usimamizi wa bodi ya ligi. Wameandika mpaka barua kuifahamisha jamii, kumwambia mwamuzi ukuwatendea haki Simba, lile lilikuwa bao safi. Kwa hiyo niombe ZFF wamteue mwamuzi ambaye atakwenda kutafsiri sahihi sheria 17 za mpira wa miguu. Mimi naamini na ninachokiamini na nitaendelea kukisimamia, akapatikana mwamuzi anakwenda kutafsiri sheria sahihi 17 za mpira wa miguu, wallahi Dar es Salaam Africans atoki Zanzibar. Atoki. Ukiachilia mbali malalamiko ambayo mmekuwa nayo, si la kwanza hili la msimu 25-26, tukirudi nyuma pia kuna hizo nafasi za waamuzi. Mmejipangaje sasa Simba kama Simba Sports nyinyi kama mashabiki, lakini unadhani nini kinapaswa kufanyika ndani ya benchi la ufundi ili kukata huu mzizi wa dhulma ambao mnahisi mnadhulumiwa na waamuzi? Mimi naamini benchi la ufundi linafanya kazi yake ipasavyo. Na ndio maana hivi sasa Jafet, tunavyozungumza mimi na wewe kwamba Simba tayari yuko finali mashindano ya Muungano. Sina mashaka na technical bench. Nini unasema wafanye technical bench? Kikubwa ni kuandaa timu kuelekea kwenye mashindano. Na nina imani kwamba wameshafanya, wameandaa timu vizuri. Si Simba naamini kwamba chini ya mwalimu Steven Becker, hata angeamua leo tuende kucheza finali, si Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenda kucheza finali. Kuna mambo ambayo Steven Becker atakuwa nje ya uwezo wake. Nimesema hapa dakika chache zilizopita kwamba sisi tunachokiombea ni kupatikana refaria atakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira. Mimi naamini mwalimu Steven Becker kwa namna ambavyo alivyokiandaa kikosi chake, kama tunapata mwamuzi anakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, New Amani Zanzibar Yanga anakufa mapema. Wakubali wakataa mapema tu, iwe mvua iwe jua, mapema iwe mchana iwe usiku, anakufa. Young Africans. Yes. Kwenye Mpumelelo wanakuambia Maxim pia walikuwepo hawa. Okelo walikuwepo Zanzibar, hakuwepo.
na wakaupa jina uwanja wa Amani Zanzibar kwa Guantanamo. Wewe ushawahi kumsikia mwana Yanga mwaka huu anasema njooni Guantanamo? Siku mbili hizi asijasikia, kwa sababu si sasa nenda kawatafute waambie, je, uwanja ushabadilika jina au vile vile Guantanamo ni New Amani Complex? Wanajua kile kitu ambacho kilichotokea wakati ule walivyobatiza ule uwanja New Guantanamo, wanajua. Na ndio maana leo mwenye Yanga mwenye akili timamu hayupo hata mmoja atakayeweza kuambia Simba njooni Guantanamo, hayupo. Kisugu, nini kinaongezeka sasa? Ukiachilia hizi shamra mlizonazo na namna ambavyo mnanikiza huku nje kuelekea fainali ya kombe la Muungano, lakini tunaikumbuka tarehe 3 ya mwezi wa 5 Meja Jenerali Isamuhyo pale Mnyama, pia katika ardhi yake ya nyumbani hatamkaribisha mgeni wake Young Africans. Minong'ono ya uwanja imekuwepo na nimeona kila mmoja anaandika anavyoandika na kutahadharisha kwamba ule ni uwanja wa jeshi. Sasa sijui kwa nini hilo swala lina kuwepo, lakini namna ambavyo wewe umeipokea hiyo taarifa, inaweza ikawa ni taarifa njema au kwa upande wa mashabiki imewanyima kitu fulani. Jafeti, kwanza hapa ni wakumbushe kanuni watu wa football. Kabla ligi kwanza, kila klabu inaambiwa itoe mapendekezo kuchagua uwanja wake. Baada ya kuona uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi kama Simba uko kwenye matengenezo, hatuwezi kutumia kwenye ligi ya NBC, tukachagua uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wako wenzetu wakachagua baadhi ya viwanja, lakini kuna kanuni zikawaruhusu wanaweza kutoka katika vile viwanja endapo wakiona kuna sababu ya msingi. Yanga wakahama kwenye uwanja wao wa KMC wakatupeleka kwenda kucheza katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Tukaenda sisi New Amani Zanzibar. Kama sisi tulikuwa watiifu kwenda kuisimamia kanuni kwa namna ambavyo wao wanavyotaka, sisi tukaenda kutimiliza, basi na wao Dar es Salaam Africans hawana sababu ya kulalamika, wana uwezo wa kutimiliza kanuni kwa namna ambavyo inavyohitajika. Kanuni itatekelezwa kwenu nyie mashabiki. Sisi tumepokea vizuri kwa sababu tunajua Meja Isamuhyo ndio nyumbani kwetu ambayo tulichagua ule uwanja kutumika. Na kwa nini tuliuchagua uwanja wa Meja Isamuhyo? Kwa sababu tuliamini moja katika viwanja bora kwa sasa ndani ya nchi yetu lazima utaji Jenerali Isamuhyo. Juzi nilikuwa nasikiza wataalamu wanasema ukiachia ubora uwanja wa Benjamin Mkapa, basi ubora wa pili unaofuatiwa ni Meja Isamuhyo. Azam umeweka pembeni. Leo kama kumbukumbu itakaa sawa, Simba tumeshawahi kupiga Simba na Yanga Kigoma Lake Tanganyika. Kama tulikuwa na uwezo wa kwenda kucheza Lake Tanganyika, mijadala ikuwepo. Vipi leo ije mijadala katika uwanja wa kisasa, uwanja bora wa Meja Jenerali Isamuhyo? Sio tu kuna ile ya Mwanza ya Failasufi. Tulikwenda Mwanza. Mimi naambia watani waje tu Meja Jenerali Isamuhyo. Ule ni uwanja kama uwanja wengine, lakini niwape tahadhari, kwenye kipimo ule uwanja ni mkubwa kuliko uwanja wote Tanzania. Yes, kwenye pitch ile ni mkubwa kuliko uwanja. Kwa nini mnazungumzia hiyo hoja ya ukubwa wa uwanja? Nini mnachokitazamia au mnakusudia nini? Kwa sababu moja, tunatazamia kuwaeleza uwanja ule umekamilika vipimo vya shirikisho la soka barani Afrika, shirikisho la soka la dunia na shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF. Ni uwanja umekamilika, na ndio maana tunasema uwanja ule mkubwa kwa vipimo. Maana yake tuko tunawaambia kwamba vipimo vimefanyaje? Vimekamilika. Wanakuja katika uwanja ambao una nini? Una vigezo. Wanakuja katika uwanja ambao umekidhi taratibu zote za football, na ndio maana hata sisi bodi ya ligi walituruhusu mechi zetu tufanyeje? Tuchezewe sisi pale. Waje. Na kibaya zaidi, kinachosikitisha, hata diwani wa Kariakoo anaingia katika lisakata. Mtu wa mpira asipokuwa anapotosha. Rafiki yako Haji Sande Manara anawapotosha Watanzania. Amepotosha umma kwa namna hiyo. Leo Haji anajua hakuna sheria ya CAF wala FIFA iniyobana uwanja kwenye capacity. FIFA adili na capacity kwenye uwanja. Kanuni ipi? Sheria ipi? Atuambie Haji kwamba capacity ya Isamuhyo ni ndogo. Yeye analeta hoja, anasema kwa sababu ya capacity ya Isamuhyo ni ndogo, hadhi ya dabi inashuka. Why? Hatudili na capacity sisi. FIFA nadiri kwa ubora wa uwanja na utimia vigezo. Lakini sasa kwa upande wa mapato, Mikoi Kisugu, tunapata hela. Moja kati ya tunapata hela.
Leo Jafet, hesabu ndogo tumwambieni Manara, maelfu ya mashabiki. Hesabu ndogo tumwambieni Manara za Simba na Yanga hizi. Hesabu ndogo tumwambie Haji Manara. Milioni 200 ya Benjamin Mkapa haifanani na milioni 50 ya Meja Samuyo. Milioni 50 inakuwa na thamani kwa sababu haingii kwenye makato mengi kuliko ni milioni 200. Sasa uone unanyima watu mapato yao, unanyima serikali kodi zake. Yanga ilienda Zanzibar. Wewe huoni kwamba wambea walinyimwa uhuru? Mlisema waandishi. Au leo Simba tu? Tunauliza kwa sababu sasa kama ikiwa cha kuuliza hakuna. Jafet, wewe unacho kitambulisho, waambie watazamaji wako waje Meja Samuyo. Uwanja kama unaingiza watu 8,000 ukijaa unafungwa. Bas. Tabaki kwenye Azam TV. Lakini mpira lazima uchezwe Meja Samuyo. Na nawaambia vikao wanavyokaa, fitina wanayoitengeneza kuleta propaganda ili wasije, sisi hatuko tayari. Mwaka huu tutapambana mpaka kuhakikisha jasho la mwisho linatoka, lakini tunacheza Meja Samuyo. Kwa idadi ya watu 10,000 ambao wanaingia uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, hauoni inaweza ikatengeneza shauku ya mashabiki kukata tiketi? Na hilo klabu ikaonelea, Simba ni klabu ambayo twende taratibu, klabu ikaona kwamba sasa kama uhitaji ni mkubwa kuliko namna ya uwanja jinsi ulivyo, katumia kama faida pengine ya kuongeza kiingilio kwa wale watakao kukata tiketi ya kuingia Meja Jenerali Samuyo. Tulishuhudia kiingilio mwaka huu 15,000 kwa mzunguko. Sio dabi. Pale Azam Complex. Na watu walijaa. Sio dabi. Mzunguko 15,000. Sio dabi. Na watu walijaa. Leo hii tunakwenda kucheza dabi katika uwanja Meja Samuyo. Example akiamua kwa shilingi 20,000 watu watajaa wajai. Na sisi tunakwenda kuambia kupitia management ya Simba, kuambia watu wa Nkadi kwamba uwanja huu wa kwetu tuna uwezo wa kuingiza watu 8,000. Ikifika watu 8,000 funga. Okay. Kwa nini leo maswali yamekuwa mengi kwa Meja Jenerali Samuyo? Tunauliza kwa niaba ya yale ambayo tunayaona huko. Sasa majibu waambie kwamba mechi tunacheza Meja Samuyo. Kama nyinyi mnauliza, majibu ndio utakutana Meja Samuyo. Hiyo ni utake usitake. Lazima uje Meja Samuyo. Miko Ikisugu anamaliza, utake usitake lazima tu Meja Jenerali Samuyo mtakwenda. Young Africans wanawakaribisha sana pale katika ardhi yao ya nyumbani, ndipo eneo lao wanalojidai nalo, ndio eneo ambalo wao wanajivunia, na ni eneo ambalo linaweza kweli likatoa jawabu la safari zote ambazo zimekuwa ni ngumu kuiona nyavu ya Young Africans. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tunaanza kuziona nyavu tarehe 29. Kama samaki kibua ataliwa kulia, ataliwa na kushoto. Ataliwa Zanzibar kwa maana ya pwani, ataliwa na bara kwa maana ya Dar es Salaam. Yaani unamaanisha kwamba mnaanza kumla Zanzibar kwa maana ya pwani, alafu mnakuja mnamla bara. Ndivyo hivyo. Yaani kwa kinywa tu, yani Zanzibar na bara. Yes. Wametaka ndio hivyo, hakutaka ndio hivyo. Na ikiwa ukosi la kuzungumza, Sheikh, ndivyo ambavyo inavyokwenda kuwa. Mimi naomba ni salie hapo. Mmetaka ndio hivyo, hamjataka ndio hivyo. Miko Ikisugu, Clock Tower. Asalamu alaykum.